sahi tumeona deep state na system wameanza kuchoma magari, isemekane ni mahasla wanachoma magari. Mimi nataka kutoboa niseme hivi, 2017 wakati kulikuwa na maandamano ya ODM, mimi na Kibicho na deep state wale wengine na system tuliwenda kuprint t-shirts za ODM, tukanunua magari second hand kwa mashorum, tukazichoma huko Ngong Road, ionekane ni ODM, kumbe ni deep state na system. Muache kuharibia Hustler Nation. Mwenyezi Mungu mpatie rais nguvu.